Fanya hapa kuweza kusoma Al-Qur'anul Karim na kupelekea thawabu wale waliokusudiwa, baada yake kutabaruku na sifa za bwana mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, na imeafikiana ndio siku zake hizi za kuswaliwa mtume kwa wingi, ikiwa leo ni siku ya Ijumaa, ambao kwamba wanazuoni watueleza kwa ijma'i ya wanazuoni hakuna ibada bora katika siku ya Ijumaa baada ya kusoma suratul Kahfi kama kumswalia mtume. Kwa ijma'i ya wanazuoni wasema hakuna ibada yoyote ambayo kwamba ni bora na ni yenye kupendekeza katika siku ya Ijumaa ukitoa suratul Kahfi kama kumswalia bwana mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bwana mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi yake atueleza, inna min afdali ayyamikum yawmul jumu'ah, hakika ya bora ya siku zenu ni siku ya Ijumaa. Fihi khuliqa Adam, ndani ya Ijumaa ameumbwa Nabii Allah Adam. Wa fihi qubidha, na ndani ya Ijumaa ndio amefariki Nabii Allah Adam. Fa akthiru alayya min as-salati, fanyeni wingi kuniswalia. Fa inna salatakum tu'radu alayya, swala zenu huwa nikija nikioneshwa pale kaburini. Kwa hiyo ukimswalia mtume sallallahu alayhi wasallama, huwa hapa ushachukuliwa roho yako au jina lako limepelekwa kwenye kaburi ya mtume sallallahu alayhi wasallama, na kuelezwa, ya Rasulullah, pana fulani sehemu fulani wakati fulani akuswalia na kukusalimia. Kwa sababu mtume sallallahu alayhi wasallama aliposoma hadithi kama hii, ama alipozungumza maneno kama haya, فانا صحابه كمولزا قال يا رسول الله, فقال رجل يا رسول الله اي متومه ومنزي مغو تعرض عليك صلاتنا vipi utaonesha sala zetu وقد بليتنا na wewe umeoza au na wewe umekufa au umetakalika. Mtume صلى الله عليه وسلم akwambia, ان الله قد حرم على الارض ان تاكل اجساد الانبياء, اجساد الانبياء, منزي مغو ameharamisha ardhi kuweza kula viwiliwili vya mitume. Kwa sisi hatuozi kabrini. Mtume sallallahu alaihi wasallam amueleza yule sahaba kwamba wewe ni swalia, swala yako nitaletewa na nitapata jina lako kule na mimi nitakuombea. Kwa hiyo katika siku ya Ijumaa tukithirisheni sana kumswalia bwana mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Kwa sababu kumswalia mtume sallallahu alaihi wasallama, mtume sallallahu alaihi wasallama atueleza, aqrabukum minni majlisan au manzilan yawm alqiyamati aktharukum alayya salata, yule ambaye kwamba atakuwa karibu zaidi na mimi peponi, atakaa karibu na mimi zaidi peponi ni yule atakaye niswalia sana. Kwa hiyo tumswalieni mtume sallallahu alayhi wasallam kwa wingi, na hasa siku hizi zilizotulekea, siku ambazo kwamba tuko, siku za kudhihiri mtume sallallahu alayhi wasallam. Tufanyeni bidii sana tuweze kumuhudhurisha mtume katika majumba yetu, tuweze kumuhudhurisha mtume katika miji yetu, tuweze kumuhudhurisha mtume katika mitaa yetu, kwa sababu hakuna siku bora kama siku hizi za kuzawa mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio siku ilidhihiri nuru ya Uislamu, ndio siku ilidhihiri kuweza kuokoka mimi na wewe. Ndio Saidina al-Abbas ibn Abd al-Muttalib rahmatullahi alayhi, siku moja alikuja kwa mtume baada ya ghazwa tu Hunain, kwa hadithi ndefu akamwambia mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, uridu an amtadihaka, ya Rasulullah, na mimi nataka kukusifu. Mtume sallallahu alaihi wasallam, qul la yafdhillahu faka, sema ama ni sifu halitooza kanwa lako. Kwa maana ukimsifu mtume sallallahu alaihi wasallam, miongoni mwa faida, hautooza hapa duniani na utaishi ukiwa salim, ukiwa umesalimika kabisa. Katika maneno ambayo kwamba Saidina al-Abbas alomsifu na mtume kueleza kwamba min qabliha, yani kabla hata ya ulimwengu, kwa kaendelea kasifu maneno mengi mpaka mwisho akaja akamwambia mtume, wa anta lamma ulita ashraqatil ardhu, wewe ulipozawa ulizaga ama ulingara ama ilingara ardhi, wa dha'at min nurika al-ufuq, na pambizo zote ziliweza kuwa na nini, na mwangaza. Fa nahnu min dhalika adh-dhiya'i wa bin-nuri subul ar-rashadi nakhtariqu, hadha rasulullah.
huu ndiye Mtume sallallahu alayhi wasallama kudhihiri kwake ndio kudhihiri kila kitu. Lau si yeye au lau si kudhihiri yeye, tusingekuwa Waislamu leo, tungekuwa tuko katika jahilia, tungekuwa tuko katika zama za kiujinga, tungekuwa katika zama za upotevu. Na hii ni dalili kwamba lau si Mtume tusingeongoka pale masahaba walipoenda Habasha. An-Najashi alipomuuliza Saidina Jaafar, hebu tueleze huyo mtume wenu alingania katika nini, Saidina Jaafar kwa khutba yake ndefu amwambia Saidina An-Najashi kwamba kunna qauma jahiliyatin, sisi tulikuwa ni watu tuko katika zama za jahiliya. Yaakulu al-qawiyyu minna dha'if, mnyonge huwa akidhulumiwa na aliyekuwa na nguvu, watoto wakizikwa wakiwa wadogo wa kike, kadha wa kadha, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweza kumdhihirisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa katika hizi siku tulionazo kuanzia leo, kesho, kesho kutwa, ndio siku ilikuwa bishara imeanza kunini kuenea katika ulimwengu. Watawala tubushra alhawatifi an qad wulida almustafa wa haqqa alhana'u. Ukisoma katika sura siratul halbia utakuta eleza kwamba kabla ya kuzaa mtume kwa siku tatu ilianza kudhihiri miujiza. Miongoni mwa miujiza iliyodhihiri ni ile kubomoka iwanu Kisra ya Anushirwan, kuweza kuanguka pande za fursi kule, kwa kwamba kumedhihiri nani, bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Kabla ya hapo Mwenyezi Mungu amerudisha jeshi la Abraha kuliangamiza jeshi lile la ashabu alfil. Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka kufika sasa yuwazawa, fahina qaruba awanu wadhiya hadha alhabib a'lanat as-samawati wal ardh, mbingu zote zikaanza kueneza habari, mbingu zote na ardhi zikaanza kueneza kwamba kwa zawa nani, mtume sallallahu alaihi wasallam. Watabasharat wuhush almashariqi wal magharibi wa dawabuha albahariya, wakawa wanyama wote na kila kitu ulimwenguni kimepata habari ya kwamba pana nuru ya Muhammad sallallahu alayhi wasallama yataka kudhihiri. Ndio asayida Amina alipokuwa amejifungua kumzaa bwana mtume sallallahu alayhi wasallama, ummuna shafa aeleza kwamba pale mtume sallallahu alayhi wasallama alipotoka kulitoka nuru, hakutoka Muhammad, ni nuru ilo nini ilotoka mpaka kukoonekaniwa kusuru Sham. Wataraat kusuru Kaisara birrumi, ona asema al-imamu al-Busiri, watu wakaanza kuoneshana au kuona zile kusuru Kaisara, majumba ya Kaisara ambayo kwamba yako wapi, yako Rum. Ona yaraha man daru fil bataha au kama akal, ambayo kwamba kila ambayo kwa majumba yake yiko kwenye kiduri au yiko kwenye mlima, kwa ule muangaza aliweza kuona masafa mpaka kufika wapi, kufika Sham. Kwa kwa nuru hii ya mtume sallallahu alaihi wasallama tuweze kukithirisha kumsifu mtume na kumtangaza mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ala alaqali isipite wewe siku katika siku hizi ili na wewe umehudhuria katika jalsa kama hizi. Kando na kuhudhuria katika jalsa kama hizi, tafuta baraka na wewe hata kama mkukaa nyumbani kwako peke yako na mke wako na watoto wako, muhuishe dhikra ya miladi nabii sallallahu alaihi wasallam. Utaona ile baraka utakayoipata. Al-Imam Suyuti asema kwamba hakuna nyumba yoyote au buka yoyote ataweza kusoma maulid na kusaliwa mtume sallallahu alaihi wasallama ila sehemu kama ile, mwaka mzima huwa ni baraka tu. Kwa hiyo na wewe ndugu Muislam tujihusie sana, tuweze kukithirisha jalasati kama hizi, na hasa majumbani kwetu katika usiku wa leo, kesho mpaka kesho kutwa. Usipite nayo nyumbani kwako umetabaruku peke yako, wewe na watoto wako na mke wako au peke yako, uweze kukaa kusoma sira ya mtume sallallahu alaihi wasallama, ili na wewe umemuingiza mtume katika nyumba yako. Nimetabaruk tu, wasalamu alaikum wala afwa minkum.